mbovu anakuja kuchukua mtu mwingine gari anaenda, kwa sababu hamna sheria inayombana moja kwa moja tajiri kwamba dereva akishaacha hii akishaacha gari ni mbovu. Je, kwa nini umempa mtu mwingine? Imeleta matatizo huko, lakini unaweza kaa hamna ni yani ile sheria kumbana tajiri hamna. Ya kwangu ndio. Asante sana kwa muuliza swali. Kwa mujibu wa sheria hamjasaulika. Kama ulinisikiliza vizuri, Sikiliza. Sumatra umetuletea ubabaishaji mkubwa mno na kusema hawawezi kutoa leseni ya usafirishaji kwa matajiri mpaka wawe na mikataba, lakini wamekuwa ni ubabaishaji. Na leo tena wizara ya kazi wanakuja kutuletea siasa kwenye kazi zetu. Tunawaomba kama mmeshindwa kukaa ofisini au kama koti zimewashinda kuwafaa, naomba mwambie Mheshimiwa Rais akufai, mkae pembeni. Tutafanya kazi kwa namna yote kwa uchungu wa nchi hii. Manake dereva nchi hata hathaminiki hata sekunde moja. Dereva hawezi kuthaminiwa popote ndani ya nchi hii. Chukueni tu mifano, Watanzania wengi tunaondoka kwenda kufanya kazi Kongo. Kuna Mkongo anakuja kufanya kazi hapa? Kutokana na mikataba mibovu na kuyumbishwa, mpaka leo sisi hatujui hatima yetu iko wapi. Sasa naona mmekuja kutuletea siasa kwenye kazi. Tuacheni jamani, tumechoka. Mnatuletea siasa kabisa. Leo mnaanza kusikia kuna dalili za mbovu, ndio mnakuja mnatuyumbisha. Hatutaki. Mnatuumiza. Dereva hawezi kwenda, hakuna rais hawezi kwenda kokote bila dereva. Lati hawezi kwenda kokote bila dereva. RTO